Jana sisimi yangu na bagi ilienda. Ilienda. Uliniuliza nani alichukua? Sikukuuliza. Ni nani? Si ni huyu. You should support my hustle. Hiyo ndio hustle yangu buda. Ama support Gen Z mwanzo. Support gani? Ona sisimi yangu na bagi ilienda. Ilienda. Huyu ndiye alichukua uzi. Unasema mnajuana. Unajua inakuwaje? Tunajuana, unaona? Hiyo ndio kazi yetu. Sasa ndio mambo tunafanya, unaona? Sasa hata kinyo umefanya, umekuja na respect mbaya sana. Huyu jamaa tunafaa unamwona unamwambia niaje bana eh? Leo niko leo hivi na hii. Unaona? Sasa huyu ni alinifunza. Hebu bonga naye hadi. Baje kio kwa bag wewe. Bonga naye. Wewe ni jamii, unajua jamii ndio kio cha jamii. Si ni kwa naletea, ninaletea mdozi. Yeye alinituma. Sasa huyu ni mori wako? Eh, huyu ni mori wangu. Bag yake imechapa hapa bado sijauza. Sasa sitapata customer. Mlete hiyo bag yake. Mlete hiyo bag yake. So, mlipa na kitu kingine ujipangage po. Unaona? Sio vile kusafisha. Eh, mlete bag yake na simu yangu. Mlete tu. Tena kuletea sijapata customer. Mlete. Ya japata customer. Mlete mali. Eh, mlete. Bana. Sio umebambi. Kile ni siku nyingine. Siku nyingine. Hata hii simu yako yuko ina wako. Oh, chukua mali yako. Nilikadhania bagua na chase. Kumba sio hiyo. Hii hadi kai kuchisiwa. Acha na umse. Sasa huu fankolo acha tu naye. Sasa itakuaje? Eh. Tufike hivi chini. Si ndio usimede unaenda kuniamulia. Kuna form. Wewe umeona wasia akipita hivi tuwagojea akirudi. Unajua lazima ukue na form pia tuwezi enda hivyo. Shawa cheki. Unajua bado hesa na tusaka. Kwanza hiyo mtu yuko juu. Hiyo pia tuache tu land na hii chini, si ndio? Sio tuende tufanyaje? Shughuli mpaka mboka hii rada. Wewe siishie. Si mimi niko na mdozi. Mimi sikujui. Ni kwa namna niko amu anaweza kazi. Huyu ni mjama wangu wa mkono. Huyu ni mgori. Huyu ni mjama wangu wa mkono. Huyu ni mgori ile design. Mamfunza juu design nilimwibia huyu msee sijua matoka. Ndio sasa ndio nimekuja sasa kuone. Yumi vile na aniradi vile na nampeleka unaona? Sasa nataka kuone movement za. Unaona? Unajua ndio ulifunza bado hizi machumchum. Oh, yani ni ukama. Huyu ni ukama. Sisi tumekuwa. Mimi sasa ni introduce. Tunafanya hivi. Eh. Mhm. Eh eh, huyu msee kama umemfunza hiyo shughuli tuende hivyo tumuonyeshe target aende pray kabisa. Sasa unakuwa predator leo wewe, twende tukuonyeshe target. Si umsema amekufunza hizo vitu zote yes, ukumbuke zile na usivae kofia hivi ukiwa shughuli. Kofia inafaa kwa hivi, shika hii bag ni muonyeshe vile umenifunza. Tabu muonyeshe moja. Mama hapa, angalia mama hapo akufunze. Huyu jamaa Ivana, angalia huku straight. Mimi natokea hapa nyuma. Action. Nakuja na mguamilia hivi, si ndio? Wewe unafanya nini? Eh? Kwani ulisema? Aje si ulisema unatokea nyuma unamguamilia stingike. Wacha kwanza. Vile nilikuonyesha straight to the key. Eh, nimeshika bwana, nimeguamilia bwana. Wewe unanishika kama romance. Unaumuza mtu. Sasa ule jamaa romance, umsema mfuza gani? Unamuumiza ile yako. Buda, niambie. Kitu naweza fanya saa hii ni kutokana ni tofauti. Uweze toka mtu simu hivi. Kama simu kwa mkono, mbona ushike mtu? Unaona ashaka kutoka hata. Simu kwa mkono. Nirudishie kwanza. Uweze nishike. Unaona ashaka kutoka. Una kufanya hivi. Wacha tumia tu ile ujuzi yako. Sawa. Tuna tumuonyesha target. Tuone kama ataingia kwa mbogi. Kabisa. Sawa. Kabisa. Unajua anaingia ama aje? Sawa, sawa. Anarusha kofia. Siko poa hivyo. Twende hivi. Mecheki wase. Bana. Sasa wasi wako na hapa hivi. Unaona? Lazima tu wale tu watatoa tu ile tu lazima. Hey bro, unajisikia fomu ya maandamano tena bana? Fomu ya maandamano. Mimi sana kupiga tear gas mateka. Bana, unakumbuka kwanza last time wewe? Ile maji fulani. Unajua kwanza ile time tulikuwa tunaenda unaacha kile maji ya polisi. Bila alikuwa arushia wase. Usikii? Si kwanga nimeoga. Ilibidi nimeogea huko usikii. Si unajua kwa next day maandamano. Sabuni. Si inakuwaje sasa? Ungejua sasa hata kuoga, unaona? Usikii? Ilibidi hata demu wangu amependa maandamano. Jio maji ilikuwa ya pink. Tunajua mademu anapenda pink. Pink yenyewe. Wewe unaangalia nini? Harakisha huyo jamaa tatu huyo. Cheki wewe, wewe hata ungekuwa mbele na no kwa nyuma. Itabidi tuangalie rada wakipita, si ndio? Sasa tutafasa nitafuti ile chumi yako, unaona? Fanya aje. Cheki bro, sasa huyu mseni nafuata mpango, si ndio? Sasa bro, angia si ama bi. Unacheki reli. Hii reli uko njia wasee wote. Unacheki wasee wakitoka pale Kawangware. Wakienda kushika pale Ngando. Sasa wanapitia anga ile reli. Unacheki. Na wanakuanga wengi, wanakuwa na magoodies na nini. So hapa lazima utumie ujanja wako. Sawa. Juu hata ukiangalia ukakleti vizuri pale kuna masanze. Cheke masanze. Alafu ukiangalia vizuri pale ni kwa chief.
So lazima utumie brain to indio shortcut peke yake. Oh. Si sawa? Eh. Na saa zingine unaweza shika ukuta uko peke yako. Sisi hatuko hapo. So lazima pia ukae about you. Si sawa? So tufanye hivi. Uko na simu? Na simu ndio. Nataka kukushikia kila kitu. Unafaa uende kama una kitu. Sawa? Baada tukuwekee hii. Ah, kuna kitu kingine kimebakia? Na usinauzi nini bana? Hakuna. Hiyo riba iliisha wewe goje unafunza unaona unaona ukuta kama hata kama umechukua ya mzee kesho ukikuja na kofi nyingine atajua kani wewe si sawa si huyo ashakufunza ma style dead dead si wewe ni mnoma sisi tunakugoja hapa sini yako sisi tukuku tutakuonyesha target wewe unaenda unachukua sawa tenje peke yake tenje leo ni simu peke yake sawa haya banya aja bro media pa kiasi sisi tutulia hapa wale leo wasea wao wewe cheza na wewe si ndio ni vile kuna baridi sana na wasea wapendi kuoga wapendi wapendi tokea tu hivi utaona tu sasa leo ni wewe unacheza kwa wewe Hapa ndio mali gari ya moshi na pitanga. Hapa ndio gari ya moshi na pitanga. Alafu. Kuna pampu. Ajuda on. Ndio kama. Siapa kama? Ah, unacheka kama yule msee. Ule msee vile anatembea, hiyo si walking style ya pesa. So pia unafaa uangalie vile mtu anatembea kama anataka kitu ama hana. Si sawa? You need training. You have to train upitie hapa. Eh hapa. Si sawa? Hapa tu. Mtu kama yule anatembea ni kama kwa njaa. Huyo hana pesa. Huyo si wa kuibia huyo. Utampea stress. Na anze kufaitia finance bill hata hajasoma. Sawa? Eh unaangalia. Haya. Hii side. Haya. Hii side nayo hakuna mtu. Itabidi tumegoja goja tu. Goja goja umiza matumbo lakini majia. Bana la. Leo ni utoko kumeshiba. Yeah. So mmesema leo ni waletee tu simu. Simu tu. Na hiyo tu skill mmenifunza. Na hiyo skill. Nafikiri umeibana aje. Na usishike mtu ni kama una romance. Hapana. Shika mtu brutally. Hey, mimi na kwa ni kama unachukua. Yeah. Sijai angusha. Si mambo na eh. Na unajua ku drive gari juu mevangu ya makanga. Eh, hey, nilifanyanga. Mimi bi tu drive crazy ni madem tu. Oh. Eh, na maybe bicycle kaa hiyo. Check check. Check huyu jamaa. Ule anakuja ule amevaa ofisho. Zoom vizuri, amevaa kiatu ya black. Nimeona nimeona. Check hata ame afford kuvaa trouser na life is short anafaa kuwa amevaa short. Mbona ningojea hapa? Mafunzo skill. Nikimfikia nyuma papa. Brutal si romance. Shika kitu, shika kitu. Mwanzako sawa. Sawa. Kwani video ndio maana? Shika kitu. Na msiniache bwana. Hatukuachi. Msiniache. Hapa hapa tu. Haya. Tuko hapa na wewe. Hey! Kwa nini Mungu unalipatia punishment? Oh my God. Jesus is Lord. Hey Buddha. Njoo. Wewe umsema kulia. Wewe umsema uko mfunza kazi fit. Niko nimemfunza ile fit ile tu na leo. Hata nashinda mbona amekaa. Kwanza aibie dem kwanza. Jua za hayo za hayo unajua pia lazima ukue na experience. Sasa wenyewe. Yeah. Hai hapo umebonga ili tumemtafutia mwana. Check. Naona bakaribiana. Chatuone. Ni chatuone. Na bwana anapita. Oh ah, ni huyo anamuongelesha. Mama hapo. Stand there. Na uangalie huko. Simama hivyo usiniangalie, usiniangalie na kasiga na kupiga na mama. Sasa tunakufu. Sisi hivyo. Usiniangalie. Toa simu. Toa simu bwana. Toa simu bwana. Toa simu. Check. Eh rada ni nini? Eh mse kwani pia yeye ni mwizi. Utakufa yule utakufa vibaya wewe na kuhurumia. Yule msendi anamtoka hadi. Eh rada yake ni gani? Wewe unaanga bwana na kuswena na kumani. Yule msendi anatoka na msendi kwa TikTok live. Kwanza anataka kujifanya hapo wewe ni mjanja na eh? Amuka. Amuka. Simama, simama hapo. Simama kwa hii mara mjuu. Hapo juu. Ruka juu.
Ruka juu. Yona ruka juu. Call me sir. Sir. Call me sir. Sir. Kimbia waende mbio. Takumanyo kumbafu. Stupid. Ne chongote. Kana Yesu ninakuomba. Ne chongote. Unichunguze kana Yesu ninakuomba unichunguze chunguza kana Mnaona mnaona huyu jamaa nimekuwa nimeua huyu nilikuwa nimeua huyu ningepiga hata nyinyi mmeona hata nyinyi mmeona huyu jamaa ningeua kama angetoka mbio huyu ningeua huyu huyu ameninyang'anya tu slippers na kofia na makofi mbili.